Unasikia? Mambo na nyumba ya Ruiru, mimi ndiye nafaa nikae na yeye chini tuongee. Sasa hiyo ni mali yetu sisi. Unanipata? Unaona hii familia yote? Hiyo mali ni yetu sisi wote. Unaona? Kwa hivyo ufai kutupangia. Hawezi. Unaona? Waje nikuambie mazuri. Na mimi nikiamua sasa hii naenda kuifanya finishing sasa hii. Hata venye naongea hivi, naweza pikia fundi simu sasa hii. Akaenda akamalizia. Na umengoja nini? Mbona usimpigie amalize? Mazuri. Ni nini uko nayo yenye uko nayo itamaliza nyumba? Waje nikuambie kitu kimoja. Mipango zangu mimi mwenyewe najijua. Unaona? Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi basi dugu brother wapenzi ya what ajamaji utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Qboy. Qboy mazuri jaja. Mwajo tongwa nguvu. Qboy mazuri kama kawasho ni danga danga mtaani. Tumepiga mbizi, tumezama, tupo kwa Ester, tumekuja na Alex. Na mtazamaji, Alex amesema mazuri nataka kuona Ester asiye ikanyaga pa sababu sina hata chembe ya mapenzi na yeye. Na tumefika hapa, kuna familia ya Ester, kuna Tayson, pia bibi yake amekuja na watoto wote wawili kutoka ushago. Kumbe mwanamke alikuwa anamaanisha anaenda kuleta familia na wako wote hapa kwa Ester. Mtazamaji andamana na misako kwa bako tupate kujua ni kipi kinajiri. Sasa nyinyi nini mnapigapiga mama kelele hapa? Gani hapa? Yaani wacha nikuulize Tayson, yaani umeamua kuleta familia yote mzima hapa? Wife ndiye ameleta, unaona? Wife ndiye ameleta watoto. Na chanzo kubwa ni yeye ndiye alisababisha. Unaona? Sasa wife ameona hawezi kaa nyumbani, akuje penye mzee wake hapo. Sasa na mimi siwezi toka. Labda Ester mwenyewe afikirie chenye anaweza fanya. Nifikirie mama Karo, acha nikuulize. Yaani nifikirie nini? Atufikirie nini? Nataka nikuulize mama Karo wewe. Wakati ulitoka hapa ukienda ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimeenda huko kijana wangu kwa shosho yake. Tukakuja sisi wote hapa. Tunakaa sisi wote hapa. Ndio hawa watoto. Yaani yani huko una joke? Ah, si kwa na joke. Huko una mcheze, niko serious. Tunakaa sisi wote hapa. Hebu adhabu niambie mimi nifikirie. Mimi siwezi kuambia. Nini wote? Sasa hebu angalia Ester. Hii ndio mambo nilikuwa nakwambia. Sasa angalia, ona kitu umejiletea. Mara Alex hakutaki tena, mara unasema utaki Tayson. Tayson ndio yeye amekuja hapa. Mimi sitaki Tayson, ako na familia. Hebu aende. Mazuri. Mimi yenyewe sasa hii ni familia. Kama atakubali kuwa bibi wa pili sawa tu. Unaona? Sasa hii ni familia yangu yote. Siwezi kaiacha. Unaona? Kama naondoka na yeye na familia yote yani tunaondoka si wote. Ni wote mtaka kuwa familia moja. Hapana. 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 Si wote. Kama atoki atoki. Tayson, hebu enda. Haya. Hebu enda na bibi yako tafadhali. Ngoja. Haya, acha niulize. Jana? Nzuri. Unaitwa nani? Alan. Unaitwa Alan. Una miaka mingapi? 7. Una 7 years. Yes. Na wewe unasomea wapi? Kwa shosh. Unasomea kwa? Shosh. Unasomea kwa shosh. Zitu. Wewe acha kuuliza mtoto maswali mengi bwana. Kidogo bro, nataka nijue huyo mtoto. Baba yako yuko wapi? Ndio. Kwa hivyo ndio baba yako. Na mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Huyo ndio mama yako. Kuisha. Watazamaji kitumbua kimeingia mchanga. Yaani una uhakika bro kweli umebebana na familia mzima? Hadi anasema ni kwa bibi wa pili. Mimi ni kwa bibi wa pili. Kwani kwani ya lazima? Hapana, mimi sikutaki. Wewe kubali tukae pamoja hivyo. Tulee mimba yako, tulee na familia. Na sasa wewe wakati uko unachukua bwana ya huyu, huko unajua uko unakuja utakuja kulipia hivi. Mimi sikuwa najua ati ameoa. Sasa jumini ndio hawa watoto, bibi hapa na watoto familia nzima. Umekadaria hapa nini? Na tunakaa hapa familia. Inabidi ukubali tu matokeo. Okay, ngoja kwanza nataka niulize. Madam wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkikuyu. Kwisha. Wewe ni Mkikuyu? Mimi. Umeolewa na Mluya? Mimi Mr. Kimaneno mimi. Ester, sasa nataka uone shimo yenyewe imejieka ndani. Na pasta alikwambia hata afadhali sasa Alex kwenye huko. Sasa bro, mimi nataka nijue bro. Huku mnatoka? Mnatoka lini huko? Mimi huko siwezi toka. Kama nitatoka na familia yangu yote Ester akiwa ndani. Na kama nikukaa nitakaa hapa na familia yangu yote. Sasa hii ni familia moja, unaona? Kama nakaa hapa hadi mimi nakaa hapa na watoto wetu wote. Unakaa hapa kama nani ni bwana wenyewe? Na watoto wanaenda wapi? Ninakuuliza, huyu ni bwana wenyewe saa hii? Saa hii ni bwana wenyewe. Hakuna, alikuwa wangu wa kwanza. Tulikuwa wa kwanza. Na mmeachana ama mjaachana? Nataka kujua. Nimesema sasa mrudiane. Tuko tu. Mjaachana? Hatujaachana. Tuko tu. Tunangaki hapa. Simtaki hapa. Simtaki. Hadi kama ni nini tunakaa hapa sisi wote? Ebu mudoke. Ebu mudoke.
hakuna mahali tunaenda. Unaona hii mambo tutengeneze tu tukae familia moja. Unaona? Hata tunashangaza majirani. Okay. Mimi chenyata kimefanya sana nikuje. Ni huyu kijana amefanya nikuje huku. Juu nilikuwa nataka nihakikishe ni ukweli. Venye Esther alikuja kwangu akikuja sijui anakuja kugombana anataka kurudiana na Alex. Nikamwambia mimi hapa kurudiana na Alex hakuna, mtoke nje muende muongee. Na Alex ameniambia pia anakuja kumkanya. Mimi nataka nijue. Je? Alex, wewe wakati tumekuja, wewe wakati unaona hii mambo ikihappen, ukiwa wakati unaona Ester na Tayson venye wanaendelea kugombana, wewe unaona unajifunza nini? Mimi Ester na mshauri tu, achana na huyo mzee. Huyo hakuna penye watapelekana mbali. Achana akuchukue wewe. Hata si aje. Kwani unataka watengane? Akae tu maisha yake. Huyu sasa saa hii kama ni ako hivi ameanza kunini kulialia hivi. Sasa hivi ndo akae tu maisha yake mazuri. Hakuna hebu chukua familia. Mimi siwezi rudiana na Ester, lakini namwambia. Umesema uwezi rudiana na Ester? Siwezi rudiana na Ester, lakini. Sio venye unaambiwa, mwambie ndio huyu ako hapa. Ni Tayson na amefanya dini ya kama. Mimi siwezi huyu ako hapa. Mimi analalamika mimi nilisababisha wajana si mimi. Yeye ndiye alikuwa na insist. Mimi nilifanya. Usiniweke ndani tafadhali. Sasa mimi ndio baba wa hii nyumba sasa hii. Unaona? Sasa hii baba wa lazima. Nafaa lifanyike penye nafaa. Haya, alafu unaamua nini? Na pengine niulize. Unaamua nini? Nini tukae hapa pamoja mkae? Nani anaamua? Mimi sikai na wewe. Sikai na wewe. Waje mdomo, hii vitu waje mdomo wewe mwanamke. Kama utanipea heshima, itabidi nikuangalie sana. Unaona? Sasa mimi ndio baba wa hii familia, nikikwambia kitu inafaa unielewe. Hiyo mdomo yako itabidi ukate. Hebu mtoke, uachane kwa hapa mdomo. Ester. Ester. Wewe tulia kwanza. Ester kama ungesikia yangu, ungekuwa unajipata kwa haya. Acha nikwambie tu. Na kwa nini Ester? Ester mimi nataka nikuulize kwa nini unashinda umetembea na title deed? Mimi hebu hii nitembee nayo na nilikuja nayo kwako na ukakata. Ona hii ni mambo gani? Mimi hii nitatembea na hadi wakati mazuri atakubali kuichukua. Mimi siwezi chukua title deed Ester, nilikukataza mbele ya mafani wakisikia nilikwambia nilijitoa kwa mambo yenu. Jaribu tu uichukue. Siwezi. Mimi madhara yuko kwa hii nyumba hapa. Mimi siwezi. Apana. Kwa sababu saa hizi venye tunaongea hivi mimi hata nafani kuni kwa shughuli nyingine. Nafaa kwenda kuna place kuna mtu anafaa kumshughulikia anaitwa kwa mama Pita, nafaa kwenda kwa mama Pita. Na nyinyi majirani mbona mnakuanga na mwashane nyinyi? Tokeni hapa haraka. Wazuri wani saidi. Yaani mnakuja ama jirani mnakuanga mmerogwa nini? Nyinyi mnajuanga hasira yangu? Ama jirani wanakuanga na shida gani huku? Sasa mimi chenye nataka nikwambie Ester. Mwanamke analeta hii mambo yote mpaka majirani wanasimama ni kama yaani badala tufanye maendeleo sasa hivi kugombana tu kile si kugombana tu. Okay. Naomba mnisikize. Wewe hebu msikizeni. Naomba mnisikize, nataka tuende hatua moja baada ya nyingine kwa sababu hii mambo tunashindanga tunashindilia mambo moja ni kubishana. Nataka nikuulize Ester wewe, nina swali nataka nikuulize. Wewe wakati ulikuwa unafukuza Alex, huko unafikiria kama Alex siku moja utakuja kumhitaji? Tuanzie hapo. Huyu ndiye alinipea hiyo ujeuri yote. Niambie ni mimi nilikupa. Na akaniambia hata ukimfukuza mimi sitaki kufanyia madharau. Hata wewe ulisikia akisema mimi sitaki kufanyia madharau. Sasa kumbe alikuwa na bibi, alikuwa hadi na watoto, alafu anakuja anakatalia kwangu. Kwa hiyo wewe huko na akili ndio unakontroliwa na mwanaume mwenzako, ufukuze mwanaume wa ndoto zako, umfukuze alafu kuja uchukue na mwanaume tu mpita njia. Sasa na hapa achukue familia yake, mimi sitaki familia ya mtu hapa. Haya. Sasa mimi nataka unipatie mambo yako ya mwisho. Wewe umeamuaje wewe mwenyewe? Mimi nimeamua Tayson atoke hapa. Aende kabisa. Kabisa na familia yake wachukuane waende. Sawa, nimekusikia. Nataka niulize mama Karo wewe. Wewe mwenyewe umeamuaje? Nataka nijue umeamuaje baada ya wewe mwenyewe kwenda kufikiria bwana yako amechukuliwa na Ester. Ukakaa chini ukafikiria, mbona ulifikiria tu uchukue watoto kuja na wao huku? Ama hiyo ndio ulikuwa unafikiria ni dawa peke yake? Ni kwa nini uliamua hivyo? Mimi nimeamua nakuja tunakaa na Tayson huku. Kama atoki adimisi toki sema katalia huku. Nakuja tunakaa na watoto wangu hapa sisi wote tuelewane na huyu mama. Tunakaa hapa sisi wote. Bwana sindaka ukinipa mama. Na sasa yes, mmekaa wote. Kwa nini umefikiria uende tena mtoto mwingine ushago umlete hapa na wakati ulikuwa umeshaleta huyu tayari? Uko kutesekea na babake yako hapa. Sasa muendea huko akuje akae hapa na babake. Tunakaa hapa sisi wote. Mtoto wangu atatesekea ushago huko. Ani akuja hadi kusamia anasomea huko. Na sasa Tayson afanyi kazi amekaa tu hapa mtakula nini? Haijalishi tunakaa hapa sisi wote. Si nilisikia kona mama. Haijalishi tunakaa hapa. Atulisikia huyu akona? Atulisikia akona. Si ndio hizi title iko si akona kitu. Tunakaa hapa. Atiapo sikuona kitu. Tunakaa hapa sisi wote. Watazamaji na wewe Tayson, acha nikuulize.
hii mambo wakati inaendelea between hao wake wako wote wawili wakati inaendelea hivi. Wewe unafikiria aje? Mimi mazuri sina ubaya na hao wanawake wote. Huyu ni mwanamke wangu mkubwa. Huyu tulianza tukapendana. Unaona? Nikakubali na kila kitu yake mimba na yeye mwenyewe. Unanipata mazuri. Sasa mke wangu ameleta familia, waje tuungane tukue familia moja. Sasa mimi ndio mwenye familia. Alafu sasa mimi ndio kichwa ya hii boma. Kama Ester atakubali, kukaa na mwenzake, tafadhali hapa mazuri, tena tutakuita tu. Yaani makubwa yatatokea site hapa. Ati makubwa yatatokea. Mimi nakuahidi kitu kimoja mazuri. Mimi nampenda huyu Ester kama mke wangu. Na mimi siwezi acha familia yangu kwa sababu ya Ester. Unaona? Kwani unapanga kufanya nini? Ni makubwa gani unapanga kufanya? Mimi siwezi kuambia chochote kwa sababu mimi kama Ester atatulia, itabidi yeye mwenyewe kama atachomoka hapa atajua cha kufanya. Unaona? Mimi uliniita hapa nini? Mimi okay. Wewe wakati unasema wewe uko hapa. Ester anasema bana akisema hapa hivi ati nimependana na bwana wenyewe. Ebu chukua bibi yako. Ni mambo nimefanya kidogo. Sioni kitu nafanya hapa. Si mimi niende tu. Sasa Ester anasema ati bado anakupenda. Ai mimi sitaki mimi ni kwenda tu mimi naenda. Juu hata sioni kitu nafanya. Nilisema ukuje utoe Tayson kwa hii nyumba yangu. Simtoi mimi simtoi. Si mimi mko naye. Mimi kama nani huyu? Ester tulikusaidia. Ah nitoe nini? Ester sasa hiyo na uko peke yako. Sasa hiyo uko peke yako. Tulikusaidia ukuona. Ukuona tulikusaidia. Ninamwambia kwani wewe ni mtu? Sawa, sawa. Mimi msigombane. Mimi nimekuwa mdoto. Mimi msigombane. Unajua mapenzi yenu. Wacha nikae kwa hii nyumba. Utaniheshimu kwa hii nyumba kama bwana wako. Wewe mwenyewe ulimfukuza ukamuona afai, ukaniita nikuje nikusaidie. Sasa utaniheshimu? Sikutaki. Mke wangu. Haya ngoja. Mimi nataka nikuulize bro. Nataka nikuulize. Wewe ni Mluya, si ni kweli? Mke wako ni Mkikuyu. Na huyu pia ni Mluya. Kwani nyinyi wanaume wa Luya? Mnaruhusiwa kuoa wanawake wangapi? Kwa sababu hii kitu mimi hata inanishangaza. Ndugu yangu, inategemea na uwezo wako. Kama unaweza maintain, unaweza oa 10. Inategemea na uwezo wangu. Sasa mimi uwezo wangu kama unafanya kazi ya mjengo. Niambie vizuri uwezo wako uko wapi? Ninaka hapa tunateseka na unajitetea hapo kwa uwezo. Wanawake 10 na hadi uwezo una. Tunaka hapa tunateseka. Ana tunateseka hapa. Ugali na chumvi. Ulisikia wapi lakini? Kwa hivyo jana umekula ugali na chumvi? Alimwambia alisema leo maisha ni magumu, kesho ni mazuri. Unaona? Wacha wavumilie sisi. Ana uwezo, acha kushinda hapa akijitetea ati akona uwezo hakuna. Mimi mazuri, hii vitu huwa tunakosa. Kwa nyumba hakuna mtu mwenye ako perfect. Huwa wanakosa vitu. Sasa tukikosa leo zinihukumu. Nyinyi ni waelewane, wakubali kukaa pamoja. Kama hawatakubali kukaa pamoja, nitasimama kama mwanaume kwa hii nyumba. Na huyu Ester atapunguza mdomo. Kama atapunguza mdomo mazuri, utakuja kuishi na yeye huko kwako. Nani akujeishi kwangu? Utakuja kuishi na yeye huko kwako. Siwezi bro. Sasa umezoea kuwaweka hawa. Siwezi. Kwa hivyo atulie kama atatulia. Haya. Kama atatulia, mimi nitasimama. Sasa sikiza. Na nataka nijue Ester wewe. Mimi tu kukusaidia naweza kusaidia ni hii. Na si ati nitakusaidia tena ni aje. Hii nyumba kama unaona hawa watu wamekatalia kwa hii nyumba. Sikuwa na nyumba yako Ruiru. Toka hapo uende uishi kwa hii nyumba yako ya Ruiru ama pia watakufuata. Nitafanya. Hivyo ndio nitafanya. Ama pia watakufuata. Juu umesema utoki hapa. Acha niwaachie nyumba. Mazuri. Iko tu. Mimi sasa hii hawa ni wanawake wangu. Usianze kuwapangia venye wanakaa. Unasikia? Mambo na nyumba ya Ruiru, mimi ndio nafaa nikae na yeye chini tuongee. Sasa hiyo ni mali yetu sisi. Unanipata? Unaona hii familia yote? Hiyo mali ni yetu sisi wote. Unaona? Kwa hivyo ufai kutupangia. Hawezi. Unaona? Waje nikwambie mazuri. Na mimi nikiamua saa hii naenda kuifanya finishing saa hii. Hata venye naongea hivi, naweza pikia fundi simu saa hii. Akaenda akamalizia. Na umengoja nini? Mbona usimpigie amalize? Mazuri. Ni nini uko naye yenye uko naye itamaliza nyumba? Waje nikwambie kitu kimoja. Mipango zangu mimi mwenyewe najijua. Unaona? Na hawezi niambia nipikie fundi wewe si wewe umejenga hiyo nyumba. Wife, itabidi ukubali muishi pamoja. Na hiyo nyumba mimi naenda kuimalizia. Hata tunahama kwa hii nyumba. Kesho mazuri nakwambia. Wewe wacha mniheshimu. Hebu heshimu bibi yako mtoke venye amesema mtoke. Tunakaa hata. Okay, mimi hata hii mambo yenu kama Tayson ameamua atamaliza atoke na familia yake aende atafute. Nataka nikuulize wewe unataka Tayson amalizie hiyo nyumba? Mimi sitaki amalizie. Sitaki. Na mimi mazuri. Ataki apende asipende, mimi ni mume wa nyumba, nitafanya ama ataacha nimalizie kama yuko kwa hiyo nyumba. Unaona? Nitamalizia nyumba kama yuko kama ataki.
Unaona? Unaenda kumalizia. Walijenga pesa zako. Eh, kijana usiniongeleshe hivyo. Tena umerudi. Walikuwa nataka kwenda uende. Na nilijua nimekunyamazia. Nimekunyamazia kwa sababu haya ya kuhusu. Sasa hizi ni familia. Hata mimi sioni. Wewe ngoje mimba yako bwana. Ndio nakwambia aje. Waje kunipanda kwa kiti. Nilikuwa najua nataka nitamalizie. Ni mali ulikuwa. Kwa taarifa yako, kama hata kukubali kukaa na mimi hapa. Sasa ona, check. Mimi nitamalizia nyumba kama hayuko. Ona, mimi nilikuwa hapa. TV ilikuwa hapo. Kuna maji ilikuwa hapo. Iko wapi? Umeuza zote. Wewe umeuza. Sasa Alex, hakuna. Mimi hata sitaki kugombana na Tayson. Chenye mimi nataka wewe ambia Ester message ulikuwa umekuja kumwambia mimi nataka kutoka. Si sikai hapa. Nasiki kelele. Sitaki kelele. Unataka nini? Unataka nini? Hebu toka. Nini mnaambia hapa? Unajua mimi ananiambia ati tuelewane, ati tunafaa tuelewane sisi ni wanawake wawili. Sijui nini tunaelewana. Tunakaa hapa tuelewane. Ati ananiambia na amani. Sasa acha nikuulize. Nilikosea? Tuvumilie tutule watoto na hiyo nyumba tuko nayo. Wewe ngoja. Wewe unakubali mkae wote wawili? Eh, tutajaribu tutakaa si wote wawili. Mimi sikubali. Na nini kinakufurahisha? Wewe ni nini kinakufurahisha kwa hii boma ndio umeamua kuja kukaa? Juu si rahisi mwanamke Mkikuyu. Ukiona penye mwanamke Mkikuyu anataka akae lazima kuna kitu anawinda hapo. Wewe ni nini unaona hapa hivi like kiko hapa kile kinakufanya unahisi unataka kuja kukaa hapa? Najua mambo ni mengi kutoka huko nje. Fika hapa, alafu hadi bwanangu ako hapa. Nimesikia kuna nyumba inamaliziwa. Tutakaa tu hapa, tutavumiliana, tuheshimiane na kwa hivyo huko mko mnakaa kwa plot, si hata mko mnakaa kwa nyumba yenu? Tulikuwa tunakaa kwa plot fulani hapo ilikuwa inalipwa. Wewe mwanzo nilikwambia maisha yetu magumu. Unanipata? Nilikuwa narendisha, bro. Kwa hivyo hiyo nyumba na familia yote hii hatukuwa tunatoshea. Na saizi tuko na uwezo wa kumalizia nyumba. Uwezo kupiti kwa mtoto wenyewe. Acha nikwambie, ukikubali mwanamko utanipea heshima? Nakupea. Huyu mwana ndio maana huyu hata huyu hataki kumrudiane. Anakujua mdomo sana. Huyu Alex anakukataa sahi kwa sababu acha kunipangia. Wewe. Nitakaa peke yangu. Alex, mimi nataka kukata story short kwa sababu mimi hao wakiendelea kubishana hivi. Nitakaa peke yangu mimi. Nataka umwambie ulikuja kumwambia nini? Kitu ulikuwa umesema unataka kumwambia nini? Nataka kumwambia. Mimi huyu kumwambia tu. Asikia maneno wewe. Ester, angalia mbele. Huyu jamaa hakuna kitu huyu hata kusaidia kitu. Acha nikwambie ukweli. Ukimpea advice mpee kitu. Nakwambia ukweli. Acha na huyu jamaa hakuna kitu atakusaidia. Unasikia bro? Ni wachana na huyu Tayson. Angalia mbele. Kama ni nini enda tu kae kwa nyumba yako huko hata kani nilikujengea. Hata kani ni mimi ndo nilijenga. Kaa hapo hivyo. Mwache hii nyumba uende kwako. Suko na mali. Enda ukaa huko. Ati kwako. Nyumba ni ya huyu. Sasa. Utaelewa tu. Akienda huko. Ester akienda huko. Ina maana utatoka hapo uende uishi na Ester huko. Mimi siishi na Ester. Kwa nini? Mazuri. Nimekwambia. Mimi namwambia tu aje. Angalie mbele. Juu unajua. Sasa ina maana haupendi Ester tena? Mimi sipendi Ester tena. Simpendi. Umefanya hadi nimeachwa. Utaachika. Utaachika mpaka. Namwambia tu azini angalie. Hii maisha ni ndogo. Angalia mbele. Angalia mbele. Umesikia? Ester. Sawa, acha mazuri, acha fanya mimi, acha mimi niende juu hata hakuna hapa kazi yangu. Maendeleeni tu na kazi. Wewe mwanamke. Sasa so uta ningoja tuende wote. Asi niko tu hapo nje. Juu hapa hakuna kitu tunafanya. Juu mwenye naongelesha hata atakusikia. Okay, ni sawa. So bro, mimi kitu nataka nikushauri kitu ni kitu moja. Wewe wakati uko hapa bro, mimi sijajua mbona ulifikiria na mbona umechangia sana mpaka mke wako akuja akae hapa. Baka isosho umeendea baka watoto. Sikatai hata kama nimesema hata kama nimesema sisaidii Ester pia napata na huruma fulani cause naona ni kama unafinyilia msichana. Alex amemkataa amesema rudiani na yeye amekataa na nimeata mimi sitaki warudiane. Pastor sahi alijitenga na akasema story ya Ester hataki tena. Sasa unaona nimebaki like mimi niko peke yangu hapo. Na tangu Ester afukuze pastor kwa nyumba, pastor amekaa na amesema hataki story yake tena. We mbona umeamua tu usirendi hata nyumba mkae. Umeamua kuja kukaa kwa huyu. Aliniambia ataishi na mimi kwa shida na raha. Kwa hivyo sasa raha tulikuwa tunaishi vizuri. Shida ndio hizi zimetokea nataka kutoroka. Hii ni familia yangu niipeleke wapi? Na mimi najua hapa ndio kwangu. Alafu kumbuka kitu kimoja. Mnamshauri kuhusu hiyo nyumba yenye mnasema nyumba ya Ruiru. Hiyo nyumba sitaki kuona mtu huko kama mimi mwenyewe sitaenda na yeye. Sasa utende nene hata boma yenyewe ijafyekwa boma ni kumea manyasi ina mea manyasi. Kwanza ijafyekwa kwa sababu kila siku maneno hatujakaa na freedom. Huyu mwanamke ni uniache nifanye kazi kama mume wa nyumba. Unanipata? Utakubali kukaa na mwenzako, utakubali mtakaa. Na inafaa ujue mimi kila kitu sasa mimi ndio napanga venye naenda. Kwa hivyo huko chini yangu hakuna siku utakuwa chini juu ya mwanamume.
Wewe kama Alex amekataa kurudiana na wewe, anakujua mdomo yako. Ngoja kwanza. Kama ananijua mdomo wangu, nimesema narudiana naye. Kuna mali umesikia nikisema narudiana naye. Bro, mimi nina swali tu moja. Kuna mali. Ester funguka macho. Ester funga, hebu angalia hiyo taidoliti kama ikapo ndani. Wewe ukiweza ukiongea hivi, kuna kitu kama una nini unaongea. Iko ndani? Hii kwanza utaenda naye. Nauliza title nini kapo ndani? Iko ndani? Huyo atanyoka huyo. Kama ataniheshimu, atabaki na makaratasi tu. Mimi title nini mimi acha wewe mwenyewe kaa nayo. Mtazamaje manze? Mimi sio nataka ni cut short kwa sababu kwenye imefika mimi sasa like Ester mimi nataka nimwache hivyo. Nimempa ushauri akitaka vizuri atoke hapa aamie Ruiru alami kwa nyumba yake. Aachanishe hawa hapa. Lakini kama hatasikia Chamwezake kikinyolewa chake atie maji. Umekuwa nami msimulizi wako na hodha Rubani Kiboi Mazuri. Show imekuwa danga danga mtani zidi kutune in. Kuna maandishi mekundi yako hapa chini na subscribe uwe kwanza kuendelea kupata update. Kama kawa sina la ziada hadi next time. Bye bye.